Bunge la kumi na tatu litafunguliwa rasmi hapo kesho, huku Rais William Ruto akitarajiwa kuhutubia kikao cha kwanza cha mabunge yote mawili. Baada ya hotuba hiyo, bunge litafanya kikao tarehe 4 Oktoba kujadili hotuba ya rais kwa siku saba. Maspika wa mabunge yote mawili, lile la kitaifa na la seneti, kupitia ilani walitangaza kikao cha pamoja cha mabunge yote mawili kitaandaliwa kesho saa 8:30 alasiri. Kikao hicho kitaandaliwa katika majengo ya bunge la kitaifa. Rais William Ruto anatarajiwa kuhutubia bunge wakati wa kikao hicho cha kwanza, hatua itakayoashiria kuanza kwa vikao vya mabunge yote mawili. Wabunge pamoja na maseneta wiki iliyopita walihudhuria warsha za uhamasisho za wiki moja kabla ufunguzi wa mabunge. Tayari kuna mvutano katika bunge la kitaifa kuhusu ni nani anafaa kuwa kiongozi wa walio wengi, huku spika Moses Wetangula akitarajiwa kufanya uamuzi wa upande unaofaa kutoa uongozi huo. Nasio Kware, Darubini.